hajiwezi na mambo mengine. Natakiwa vile vile ajue utaratibu mzima wa kufunga. Kwa mfano huwezi kuwa driver bila kujua jinsi ya kuendesha gari au chombo chochote kile. Kwa maana hiyo lazima kwanza ujue masharti ya kufunga ndio uweze kufunga. Kama ilivyoada, ukitaka kujua utamu wa ngoma, sharti uingie kati ucheze. Na utamu ukikolea, kitamu kula na wenzio. Ninapozungumzia funga, funga maana yake ni kujizuia. Kujizuia ambako kisheria kuna fafanuliwa zaidi kujizuia na vile ambavyo wenye kuweza kutenguza saumu kuanzia alfajiri ya pili na wengine alfajiri ya kweli mpaka jua linapozama. Anakuwa yumo ndani ya ibada. Sasa kuna mambo vinaharibu funga. Hivi vyenye kuharibu funga lazima vina mambo matatu ili viwe vinaharibu funga ya mtu. Kwanza lazima mtu ajue kujua kwamba hichi ninachokifanya kinaharibu funga yangu, kwa sababu mtu anayesahau sheria haiwezi kumkamata kwa kusahau. Jambo lingine ni kwamba awe ana hiari ya kufanya kile anachokifanya, asiwe anatezwa nguvu na mtu labda kawekewa silaha labda kunywa maji. Akifanywa hivyo ina maana hawezi kufungua. Na sharti la pili awe, na sharti la tatu ni kwamba awe ni mjuzi wa kile anachokifanya kabla ya funga. Lakini kama kuna mtu amefunga na alikuwa hajui haya, basi huyu tunamwambia lazima aendelee na funga yake, na ni lazima ajifundisha hata katika haya masiku yaliyobakia